moto wa madaraka, siri za kale zinaamka. Damu ya chifu inalia usiku, moto wa tamaa wawaka moyoni. Maogo na nyasi kavita vya ndani, Luamba yatikisika kwa siri za damu. Damu ya chifu, damu ya chifu. Kila mmoja atatawala nani? Damu ya chifu. Chifu mkubwa analinda enzi, lakini kivulini usaliti wa malkia. Vikao vya siri nyuma ya moto, mioyo ya watu imejaa hofu. Uzini mtoto wa porini, alama mgongoni. Mbuli Tana. Amani iwe nawe, chifu wetu wa himaya ya Luamba. Mizimu ya wana Luamba ikubarikie. Mtukufu chifu wangu, nimetengeneza hii pombe kwa mikono yangu mwenyewe. Nina imani kitakuwa kibudu chako cha leo. Naomba pokea hii pombe. Hongera malkia wangu. Kitola, mpe kiti akae malkia wangu. Karibu malkia wangu. Mtukufu chifu wangu. Malkia wangu, ni miaka 20 sasa imeshapita. Sina ninachokielewa. Na vipi kuhusu ule mfungwa kule gerezani? Na hii kazi nilikuachia wewe chifu wangu, hii kazi inaendaje? Ndiyo, hiyo kazi uliniachia. Hata leo nimetoka kuagiza walinzi wetu. Labda nimuulize mlinzi wetu mkuu. Mlinzi wangu Kitola, kazi niliyokupa umeitekeleza? Chifu wangu, nimejaribu sana kupambana kadri ya uwezo wangu. Msimamo wake upo pale pale. Mtoto kamtoa sadaka mtoni. Lakini nikutoe hofu chifu wangu, mimi pamoja na mwenzangu kula kwenda tutapambana kadri ya uwezo wetu, tuhakikishe anazungumza ukweli wote. Amini hilo chifu. Malkia wangu, naona unasikia. Sasa kama hataki kuongea, kwa nini tusimuue kabisa? Malkia wangu, shusha jazba. Kila mwana himaya ya Luamba ana haki ya kuishi. Acha ajieleze, ndipo tutoe hukumu. Sawa chifu wangu, acha mimi niende. Mizimu ya wana Luamba ikubariki.
sauti ya upepo. Malimba yanacheza pole pole, nimesimama kando ya njia, jua lanipiga, moyo watulia. Sina kelele, sina haraka, lakini roho yangu inaangaza. Macho yangu hayasemi sana, lakini yana hadithi za ndani. Nimetulia kama bahari, lakini ndani kuna mawimbi. Sikuiti, lakini unasogea. Sikukamata, lakini unakaribia. Kuna kitu kinavuta taratibu, bila nguvu, bila kelele. Kimya changu kinaimba, moyo wangu nakuita, bila kusema neno. Unahisi napenda. Niko mbali lakini karibu, niko peke yangu lakini nipo na wewe. Furaha yangu ya ndani inakuvuta kwangu pole pole. Nacheza na upepo mdogo, miguu chini, roho juu. Malimba yanalia taratibu, nikiimba bila hata sauti. Sihitaji kuonekana sana, uzuri wangu ni wa ndani. Nikiwa peke yangu nacheka na dunia inanijibu kwa amani. Unanitazama bila kusema, unanisoma bila kusoma. Ninavyojisitiri ndivyo ninavyong'aa, ninavyojificha ndivyo ninavyoonekana. Kimya changu kinaimba, moyo wangu nakuita, bila kusema neno. Unahisi napenda. Niko mbali lakini karibu, niko peke yangu lakini nipo na wewe. Furaha yangu ya ndani inakuvuta kwangu pole pole. Niko kama ndoto ya mchana, unaniona lakini hunishiki. Niko kama wimbo wa mbali, unausikia, unauvuta. Kimya, lakini kina nguvu. Upendo umejaa taratibu, malimba zinapungua pole pole. Mbuli! Mbuli! Wewe ni nani? Na unataka nini hapa? Mbona sijawahi kukuona kabla? Wewe ni miongoni mwa walinzi wapya wa chifu? Unaweza hata kunitajia jina lako? Ni mtu wa ajabu, lakini anavutia sana. Mboza binti wa maskini, sauti yake ni kama upepo wa asubuhi. Ana
Mbole Tana. karibu sana chifu wangu. Pole sana Maguruka kijana wangu kwa kufiwa na babako aliyekuwa mtabiri wangu mkuu. Ujio wako kwangu ni faraja kubwa sana kwa hichi kipindi ninachopitia. Nimekuja hapa kwa sababu babako alituachia usia. Alisema baada ya yeye kuondoka, wewe ndio utakayekuwa mtabiri. Kwa hiyo kuanzia sasa utakuwa macho yangu, utafumbua kila giza. Asante sana chifu wangu. Kuanzia leo utakuwa unavaa hili vazi, na jioni ya leo utakwenda mzimuni kusimika rasi. Karibu katika himaya ya wana Luamba. Luamba, damu ya chifu, moto wa madaraka, siri za kale zinaamka. Damu ya chifu inalia usiku, moto wa tamaa waka moyoni, maogo na nyasi. Boza, mimi natoka naenda kazini. Kaka Kitola, kuna kitu nataka tuzungumze kidogo. Boza, zungumza haraka. Natakiwa niwahi kwenye himaya. Kaka, unajua jana wakati nimeenda mtoni kuchota maji, nimekutana na simba mtu. Simba mtu? Ndiyo. Boza, katika hii himaya hakuna simba mtu. Kwanzia mimi nilivyozaliwa sijawahi kusikia jambo la simba mtu. Kaka, lakini yule alikuwa ni mtu wa tofauti sana, na sura yake ilikuwa ina nuru sana. Sijawahi kumuona kabla mimi. Boza mdogo wangu, hao watakuwa ni walevi katika hii himaya. Kaka, sio mlevi. Sura yake inaonekana imejaa nuru sana. Hata hivyo kifua chake kimejaa ukarimu, lakini hazungumzi. Boza mdogo wangu, usimwambie mtu wote hayo maneno. Subiri mimi nifike kwenye himaya, nikirudi tutaongea. Maogo mwanangu, nimekuleta huku, nina kitu kizuri sana nataka nikwambie, lakini ni cha siri, na ndio maana sikutaka mlinzi yoyote anilete huku, na wewe ndio maana nilikwambia usije na mlinzi hata mmoja. Hata hivyo umenishtua sana mama ulivyoniambia nije bila walinzi, lakini haina shida, tayari niko hapa kukusikiliza. Lakini kabla haujasema chochote, kuna kitu kidogo kama moyoni kinanistua. Unajua baba ana hali ngumu sana kitandani, na wewe ukiwa kama Malkia, mpaka sasa hivi sijaona kama umechukua uamuzi wowote huu. Maogo mwanangu, natamani hii himaya yote ya Luamba na wana himaya wa Luamba wote walale na kuamka wawe chini yako mwanangu. Mama, mbona kama umeenda mbali sana? Alafu isitoshe umenifunga. Unataka kumaanisha nini? Maogo mwanangu, kiti cha enzi hakiji kirahisi rahisi. Unatakiwa ukipambania mwanangu, kwa jasho, damu na machozi pia. Kuwa chifu kunahitaji uvumilivu. Kuwa chifu kunahitaji hekima. Kuwa chifu kunahitaji urafiki na wana himaya
wote. Hakuhitaji mambo mengi. Nina imani ulikuwa unaniona mwanangu, na nina imani unaendelea kuniona. Siku nitakapoondoka hiki kiti chini, nina imani sina mtoto mwingine zaidi ya wewe. Wewe ndo mtoto wangu wa pekee na mtoto wangu kipenzi, moyo wangu kupendaye. Nimekuelewa sana baba yangu mpenzi. Mimi ni kuahidi nitaendelea kunguruma kama simba msituni. Kiti kitakuwa sehemu salama kama siku hautakuwepo. Imani yako ipo mikono salama. Lakini watu husema ili mtu kuwa chifu lazima achaguliwe na mizimu. Unasemaje wewe? Mimi ndio mama yako. Nikisema kitu huwa nimesema na sitaki tena kurudisha nyuma. Nadhani utakuwa umenielewa. Hivi unajua mimi jinsi gani nimepambania mpaka ukale kile kiti? Siwezi kupingana na amri yako mama. Kama nilivyotii kufika hapa, nitafuata kila utakachosema. Siwezi kukuangusha kabisa mama. Mambo si ndio haya mwanangu. Unataka upite kona za nini? Haina shida. Mimi acha niende. Nikuombe leo niwe mlinzi wako, malkia wangu. Chifu mkubwa analinda enzi, lakini kivulini usaliti wa malkia. Vikao vya siri nyuma ya moto, mioyo ya watu imejaa hofu. Uzini mtoto wa porini, alama mgongoni. Kidawa rafiki yangu, asante sana kwa kunisuka, maana leo najiona nimependeza. Usijali rafiki yangu, hiyo ndo kazi yangu, na siku nyingine ukitaka nije nikusuke nitakusuka, ila ukija usisahau kuniletea na mahindi yangu. Wewe na unapenda vitu vizuri, ila kwa kuwa nimekuahidi nitakupatia. Sawa. Mbuli Tana, amani iwe nawe binti chifu. nanyi pia mzimu wa Ruamba iwabariki. Kidawa, Singwa, kwa nini mpo peke yenu pembezoni wa himaya? Mnajadili nini kuhusu himaya? Hapana binti chifu, tumekuja tu kutafuta kuni pamoja na uyoga. Sawa, kuweni makini, maana kuna wanyama wakali sana. Halafu pia walinzi wa himaya hiyo kiwakuta huku peke yenu porini itawaletea shida. Kidawa, nahitaji baadaye uje himayani unisuke. Pia Singwa, mama anakuhitaji. Sawa. Sawa, fanyeni hima mfike bila kukosa. Kidawa, mbona wito kwa chifu unaniogopesha? Rafiki yangu Singwa, usiwe na wasiwasi. Wenda unaitoa jambo zuri, maana malkia anapomuita mwanaima yake itakuwa kuna jambo zuri anataka kumwambia. Kwa usiwe na wasiwasi sana. Sawa, basi tufanye mpango tena. Sawa, muda ukifika nitakupitia, tutaenda. Kiguzo, Malkia Nyanzige wa himaya ya Ruamba amefika. Mbuli. Tana.
Amani iwe nawe Malkia wa himaya ya Ruamba. Nawe mizimu ya Ruamba ikubariki. Malkia, mbona ujia kwa ghafla sana? Kwema Imayani? Imayani kwema au sio kwema? Simba mzee bado anaunguruma, hali ya kuwa yuko hoi sana kitandani. Malkia, vile vitu nilivyokupa mwanzo ulivifanya kama nilivyokuagiza? Nimefanya kama ulivyoniagiza, lakini bado Simba mzee anaunguruma, hali ya kuwa yuko hoi, na mimi simuhitaji kabisa kwenye msitu wangu. Sijui tunafanyaje? Malkia, mambo mazuri hataki haraka haraka. Mimi nilifanya vile ili mambo yawe taratibu taratibu. Tukifanya kwa haraka haraka, Wanaimaya atakushtukia. Kwa hiyo ni lazima mambo yaende taratibu taratibu. Sijui unanielewa Malkia? Itakavyokuwa na iwe vyovyote, lakini simuhitaji kwenye msitu wangu. Sawa Malkia. Malkia, fanya kama ulivyofanya ile ya mwanzo. Sawa. Chifu mkubwa analinda enzi, lakini kivulini usaliti wa Malkia. Vikao vya siri nyuma ya moto, mioyo ya watu imejaa hofu. Uzini mtoto wa porini, alama mgongoni, siri ya zamani. Wazee wa jadi wanatetemeka, kuna nguvu iliyofichika ndani yake. Ngoma zapigwa usiku wa giza. Unajua kwa sasa himaya ipo kwenye wakati mgumu sana, lakini mimi ninaonea kwamba utawala wa wazee umekwisha, na niwaibie tu siri, kwa sasa hali ya chifu sio nzuri kabisa, na ninawahakikishia kuanzia sasa mimi ndiye chifu ambaye damu ya chifu inalia usiku, moto wa tamaa waka moyoni, maogo na nyasi kavita vya ndani, Ruamba yatikisika kwa siri za damu, damu ya chifu. Kila mmoja atata